bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Otwali tarehe ya Komori, nzao mdu ya tafiti wa wandu wa handani wa Kawira harimai kanali ya Mozambiki. Warabu mabahazazi wa Kawira harimai kanali ya Mozambiki wakauzia harimazi siwazinu ili utsaha maji na madini mbali na mbali. Rangi saustakirindo mandoni mautume wa Sabunu Mariama Masihi. Début de l'ère chrétienne. Walohar mazin sizahe bahari ya Meruj. Wajai wamuka wondo handani wa Jokomor. Ya kutil hama wombi anzia shio. Harmeshio shahahe. Haeleza ukaya unu Komori wadu kanuni. Njeu, zungi zotava haze nizila. Zila zilu parwa kumru wakatu. Kumru harmeshi ya rabusha asulishu. Hindusheu haku. Abonge. Wala wa Sulaimana Mundau da Lujam Sumbiji no Jahula weona huno weona zese hindini zenuni njeuzila walopara juzurul kumru abange wala warabu wanzi wa kumru shawa kasoma kamar shwakati huo juzurul kamari tsoka raheze deze Dezienzi zilio hunu hatabushini. Ika uparo juzuru mkamara. Wakati warenu ma portuge, 16e siècle, waja wa venushiwa na izinzi zino, waja warumi alzinalo, haurenga tena wafanya harima karti. Yajujua parihane Portugal, be wati anazismu za kula isiwa. Baadhi wa ruhadani wala Meruj ujawienshi Komori e mabantu do wadunga. Wanu do waduhuri ya wahandani waja Komori nao hususan wala Afrika ya Mashariki. Wasi wa Afrika, washibantu wa unilotik elirongolao, wasi mashirazien rala wa Pers na Irak uho, Wasu Arabu wali amani na Yemen, zinti zinozilio harumai bahari ya Oseandia, wasi wa Msumbiji, unavrongulao Mozambique, wasi wa Pemba, wa Zanzibar, wasu wa Bushi, wasu wa Hindi, wasi mashinua, pia de kabila ya tuleo ya Marihanya, yani metisaj absolu. Au Shingereza melting pot. Ruala Meruj, Ruala Mashriki, omienshi hao wajihensi kifami. Heni wandu waka ujikimu, daho ulikasawa na mji. Shaizo zibajiliha haraka. Wandu afami nzima, wendo wakansi, wawaha, wadio. Sha, maha henda izidi, wendo wezaya, nwenjeza, nwenjeza. Hata wakati, gabo uroho nene mrumshe ne mwana haunga balomruhula hajaja lola mshe wa enjeza enamna ila hawala wa roha mana mahala ya ulimanga wa mashashi mathalani baadhi ya mahamengo au majana wa roha wende harma mjimraji nai harmansi kaungiona ngiona arulu yinji ya ulima hau ngeo bahari juu ngabadungo ujaze jahazi za lamanga za hija ujao huza no hula zindu za hao namna hii de mijika wenda itzangaya ho wandu waka wenjeze hinya zinji na miji wali so tanganyia ezanyo meni lokaya wonsi wonsi ni mwaze dhamana za mongozi mzima omkonti unu wende na urenga mvu wakati mjonga ya waswili unu Komori. Mjonga unu kwa mbao kaya panji ya mtihani, watawa, waroha, wala mahala nsi ya shi
Afrique hiyo ambayo nyamwezi isuiri waja wandu wenji halisi wajili ya hamale wapashiwanda mwali wakabwenda nzuani wakabwenda maore wakati huo kamsiru mwinji kamashadu kanzia yonde akana mruaha he rombo ya mkobe wonde andiso tsenganzia ilia tsanganye ila miji rombo ne miji ya mjonga rangu mali hata honda hansinzi rombo ne miji ya mjonga kayo ndio wafanya wange mjonga ndiye akaujana zensi ama hunu bambao hunuja au hauja au ondo akaujana utsanganya miji wafanye nsi zensi zibakeshefu wa mji na wa miji Lidima, utungaji, ulozi, zikauruhusu wakazi waishi. Zikauruhusu tena wakazi wafanye tumo. Mabantu waja Komori babu wa wasilimwali. Wanu anduwaka na mitaalamu milimihu. Dima na ulozi. Amfikiri ukazi walo uri. Mrama msa nsuzi zile zijojua zike ukalabda zivingwa na wale wa asili wa mrima wale mabantu wale uja zinyama mauri mkuhu mbuzi kadhalika ziazi zila pia zikaya zenrovi maele yani akaya nzi wakati wa asili alafu bakana ulozi baka obakaulelo azembe nezembuzi nezindizo zikaya malika harma usoni kabisa rana izitsu wazabaki wa murongo andu wakoti kami joshtwani wandu wala wajimlime au makele nzwana tawajewani na huno mndu ngepashio mpunda ande jando ande nyimashiwa atie bizwa zahe Ruda pande atawasili babu yuka ustaarabu anda mno malira na imaswa ze nyumba zikazankata shaba ndayabo waja nyumba za dongo ikao mbuzi hunda atalilo suswani mwali zi nyumba za kafu za dongo zibari mana wakana ambavi udzevu zikorumia laswai tangani sana kafu anwa yani babo uja mswanaisho harmai labundo la kinsi swafi uja mswanaisho ya urumia kafu na swai kula wanruaja wavingiza hao wavingi ujuzi wavingi ziwalo, wavingi zinyama, wavingi imbada, wavingi andanami ilaza uenshi. Mungoni mwazi faidia, zahezi hijira za jiri ya Komori, kabo iluha. Baishi uwarabudu watende waja Komori, iluha irumila uhaku lishibantu. Inu lugha shi Afrika shi Komori ikao ya shi bantu hakaya yani wala mabantu wakawenji wala nzinzinji wakana lugha zambali namuje muone namuje Luhazo nyangi be, Swahili sho, Rangula wa Komori, Bushini, ata Somali, Kenya, Tanzania, Zaire, Luha moja. Be, hahitilafu. Ya wenji wa ardhi na zisiwa na hizo, iluha, ihitilafia na mbabi. Alafu iluha ya hatu, ya shikomori, yo ya shibantu, ame makaulume nji, makauli ya Sharabu haukaya waonura ka maha minji karne zinji raka utsanganyana sina oe biashara edini handongo zini uhusu mikonsi ya kimujtama wakazi uonana obangweni
abahalo mabangwe zamazahale yanu aloka hamama bashe yakabo harmomji yani ze nyumba zikazi singiza wo harmomji bakapashe wo masi ko le jongano la hatswe ubalia ezila zinyamazahao wajawa zihansihula haukaye ilande fakhari ya ulonaze mbezinje ulonaze guzizinji ili wandu wadoziona zikahula ulandi ho wakofanya ze dini zao wakana ze dini zindwa jinama na wakati ya wabu silamu njia shangwa ndo njia hambabi wandu wansi pia kwa jatso kama isilamu kula mraya unjia harumali bangwe mlango yayo vuka ufanywa swana nyengi hazi nyengi vavo zinondongo za nyumeni zaja zikore ngambavi zinrongo ikao kujua zika harma zibunarte hizo ngavondongo zo ufanyishe harma ima wana mabangwe wazikabila bengo vwekao mpaka zijesifanyishe vanu Baishi haina bangwe luna iswana ya halu ena bangwe pia bangwe karne ya tsano ujalelo yuna mwendo mzima. Domku wazima na uyende sawo mji. Wataalamu wa tarehe ngwambao kaya kaongwa twalie lugha namna haja na rongozi njiza maisha ngwamboka arume karne ya tsano yahe miladi karne ya tsano yahe miladi yani ya tsano baadhi ya mtume Isa haja Ikomori wakaya wakana lugha ya Shikomori ikaya wakana na zinu utamaduni wa Shikomori yani maisha ya hao ya shi ya hezehirimu ne ukaya ze kabila za wanadamu ndi mzadze wanruo lola mwingine mbande mzadze Oana, Okaya, Ohamzadze, Nazila pia zetobia zila, zikaya rangu karni ya tsanu yahe miladi. Baina karni ya kumenandaru na ya kumenane, hijra ya nyumeni ibalia mabadiliho ya saya. Harumai karni ya kumenandaru. Harumai karni ya kumenandaru. Kumenane waja wa Arabu wala Yemen waja hula Kilwa waja wafanya mwishiliano naona Wahindi wakana maluka hula wafanya kudeta wausu ila serikali ya ka Kilwa wa serikali ya Kilwa wala wanru wafaume wala watsambalia halafu ngabo wadunga na Muhammad Binisa wajilia huni. Wanu wanu watende wani Muhammad Benisa, wanu mapers warenga makazi hunu Kilwa ili utawa ya mabaya, na huo washindi wa Hansi Yezi ya kifaume hunu Kilwa. Baja jahazi mbili, zalai hu Kilwa. Kabo ya kana Muhammad Benisa, nina mwanahe Hasani, nina mwana mshu Hasani. Kabo ya kana Othman, nina mwana hae, mwana mshu. Ola Muhammad bin Isa hendeza he lahubin hendeza ntsaweni na baadhi ya watu wakaenda woi emanahe halolwa ni beja ani mrumhu he hamamfu halafu ajawaloza tena na hunu mbangani huni tsandaya Hasan hende sima hende alolaiho Hazaya ardi halola domoni hazai hu arengo hanso fome Othmani hende lahubini hende maore bahe hende halola mwana wa mabeja wa huwaiho wa hansi hazaya mwana yonde namna ufaume wa wakahwene manao wakawa faume abonge wakanazi la ula ujuzi wa uhansi ufaume mashirazien wajabani wajaundru kiri wafanya zitongo zao bani wa rumu yezi wale
wafanya kula za ufanya harwansi ata wafia bani mahaburi yao deani halimu. Vano parwa mafumbu ni Shirazi umra uno uno uka na imakabaila wazi kabila hizo utamaduni uno wanruao uka haruma baina ya karne ya 14 para 15 14e 15e siècle haruma imahaburiano uka athari nyingi zikothibitisha e fasuri ya Ushirazi hiyo ikao hiyo uparihana harumai jimla iko moro na mahala mengi wajau majirani watu Bushini, Zanzibar. Bezi no siti Shirazi zino na inamna ima bundu yano muyao na o zino ngezi harumai maswaba kipia. Na haruma mahaburi ya Mashirazi ye utopara mba va mafuko ya lio. Yani vakorengwa wilo ceramic. Sahani ulwa za kutula vali yani ile alama ulwa yai mtulongo maji datation ulwa ifanishio parce que wanto sizomba sahani kadha ulwa yafanishiha yai ifanishiha wakati kadha yafanishiha ataipara wakati kadha ulwa ila wakayonwana kaisonona tena wono bavo zile ndini alama ya huzua wakati walikaburi le wilo yaundwa ya na wakati wa mtu le wilo wilo afabali ema Shirazi wanu wabalia ema wasi ya bundo Komori le bundo la handani de misihiri mathala no msina juma ula wa moroni wa aswili ulo undo harme karni ya 15 wono ngawe tarehi ya nziwa harumabwe lilo uhurani wanonga li halafu wasaya wakawa bangwa kuni wakawa saweni bangazija wasima wadumoni nzuani wa mironsi shau tsobaki mlai pande ombani na maore de namna hii you want why want why jwao mkiri ya handa ule jili hanao wono yaundwa wono yaundwa fin 11e siècle début 12e siècle wono dimkiri handa wulo yovan wulo biyo ya harmai subasma wono manam kirini yundwa uju mamkiri wulo ya 11e 12e siècle wono sasa wona mkiri lwa domoni ili mwiwo ili riwo na ujunu lesi dimkiri handa waundwa ili dimkiri ya tsano yaundwa mkiri handa wulo yaba wulo unsini wana bavo mkiri uno ule mkuri yaundwa entre 14e 15e siècle bana botsamba domsirina mtswa mwinza chabakafikuruka yabano msirinda uno chabatsoja markeologu abamba Felix Shami wa Tanzania nga ali Mohamed Gunga abamba Mustaqim Ibrahim waja yawo waja wundu waho msiriniho waparsa wa msiri wa mtswa mwinza wa aswiri ngo homoni ye zempado monao hizo hizo ndeze mimbari ya kikishao kaya bo msiri wa juma shaya bo bonsi ndabo zikombe tizo ndabo daraja hadaraja wandu wakafanye hazi wakapua kushu hakushu na haina kushu yabo iyo msihiri wapua kushu ya handani waparisa kushu ya bili waparisa hata wajoko parisa lekafu bonsi afuze kushu za parahani hayabo waparahana kushu ya nda kushumbili yararu domsiri wa juma uno asili uo yane abonge domsiri ulobo juu chabon siabo ngabo misiri miraru zihazi hizo zirengwa zibeho haruma laboratory bonze I confirme he carbon 14 ukaya omsihiri ulobo nsiunu ngo dateo e 7e siècle histoire kamba ukaya omsihiri wa mwando wa juma ukau date with the 8th siècle na ukaya mahala hamba ulam aba hatiyo histoire tena ijaibadili ibadili e carbon 14 ione sa ukaya msihiri wunu nguo wo 7th siècle nsomwi nza wede mroboko hajane dini handani unukomori
haishia hadisi na Waarabu. Kujoka huni Waarabu wakado fanya biashara huni. Undo waja wamba hadisi yokaya, waja mtume ya janadini ambao silamu. Hajuhaha undo jahazi, hadungana na mwananya parwa febe jamambwe. Wafanyo msafara huenda Maka. Shahanda hunziani wende wambi lokaya Muhammad wa mudoma mtahe wuhafu. Shahambo kaya nga muendo, ndina onuwa mmona. Ya wakati ya henda, hendeha hunduru wa uharumwe ya ukhalifa wa Uthman. Donku, hakanti hula, hasomu silamu, hasomu starabu, hasomu yedini, hajahunu, hajaha, hakautangaza yedini harumwe ye, ya masiwa onuwa kaujomji ni hunu, waleharumwe zintananta za hema siwa ujomji ni tzaweni, wajawe soma yedini. Amadekeli mwanao linu de lekaburi la mtu wa mwinza linu. Linu de la mwana wa Uthman bin Affan. Haka mtu wa mwinza wakati ya kahuja. Mkinishi hao kaya tarehe ambao kaya hadungana na mwana wa Uthman bin Affan huja huu. Shambe singa mjusha ngambabi ze swana azabarini nilu nilu na swana raha na linu. Ikawa mrianjia mnungu dhwani hama linu de la mtu wa mwinza na wati dalinu la mtu wa mwinza dalinu. Doka yabano mwarabu wabu wate ndi hafu. Abu mtu wa mwinza ndi ya kufanya ze swana. Abu ngebo ya hajababu ya hafabu kajashida ya fanyuluwa hamande. Hamande ya... Kawafanyu wa jihadi ya ulazimishwa madhabi wala tuarika. Yode imana wanzanu wangu wa tarehi wa ambao uka itarehi ya uslamu iriklasi harma uslamu ihilasuya. Vavo yo kayaja na mvu, kayaja na madhiha biraha, ritole wa hadisi, kabisa mduwa ungulu wa shitwa, kabisa nikiwa dinari, kabisa volu wa dirhamu, be hadisi ya tolwa, ziroho zijivi wanaindongo wakati ikawo mtuma kawo utambishi wa hule ngerjuwa uzo za muhijiria, be uno, ashaduri mkubali mduwo, bure, haihlasu. Baada ya misihiri, hema jumba ya kifaume ya hema Shirazi wanu yandi soundwa haswana za nyumeni. Wafu, mkira katiala wa ringi ya harma zijumba za wafalume. Nyumba za handa zankura za undwa ni mikiri. Na uro mba hama mikiri ni pulipombo auro mwe plafon lua shizomu. Ya kukaliziwa na hadza, ni zinsaya ntsaya zizo za kubalisiki za ibeton ni pulipombo. Wona ndikuru ngulwa boroti. Ramwanga liyamu wazijumba za shufo mezini. Inamna ya mbao ya fanchia de uzo uzo, ilina vavora hai zi hadza, ilina na maboroti. Ama hama wazijumba shufo mezini, maboroti, yayo ya swane shiwa na mnokamba ya zidishe uzuri, rahana hama ya mikiri. Sifikira mbao yon tungo normal, mana hundi jumba la shufo mezini, hundi jumba la mwenyezi mula imbada, ama hundi ufo mezini, deni sawa usultwa, deni sawa watawali ya nti, na wamutawa watawali ya nti, haki wakawa nima zulamati sasa wanazawa wanadamu pia hali wafani wazawa. Yeze zizahema sultwani wa Komori, kajaka ulawa miharubati. Harumwe karne ya kume na shenda, majasusi wabushi wende na utia miharubati harumwe Komori. Wakati wa wazinkondru ya wabushi, wakuja Komori hunu, waisha wa Eremankondo hunu. Mabiti mtsaraka na masakalava, mwona bushuwa wengi. Wawu wakatuwa waja na umafujari yayo, ya tuangesa imiji, wengine hayo ya tuangesa mawasi uunra imijini, ile wabalilie imijie. Yowula wa monti, taopara uzuwa hiviri vavano amba hiviri metrantaru. Yani ya wafadhi. Wasirongo amba huramuji, unwa ngazijawa nurongo wa ngome. Vavo utopara itanda, wahenda wani utopara huramuji. Wahenda... Wilo hafi hunu domoni utopara wilo huramuji. Waenda mtamdu utopara huramuji. Waenda itanda utopara wilo huramuji. Waenda tujini utopara wilo huramuji. Arisuona shabaki hamwa huramuji wa muji wa wani. Sultan Abdurrahman Awal ramanetaka renge ingome vale vulo msiri wa shababidini ataiwasi libano.
Yamahurayani yo faisait partie à Mashurongolo système défensif. Et quand yo ramour au système défensif, yani namna ya shujeshi ya huhafadu imiji. Mfalume ari mtsamdu. Mfalume aja afikiri. Aja rongoma kairi aunde tena wono shindu uju amba itoshinda ihafadhi wono umujwa ule wa mtsamdu. Dele waja waunda hii. Ono istadel ikamba uundwa de 1782 ulo ikomo a 1790 ono alafu ma européen ulo waja ono zi relation ngiliano mbalimbal ya wafalume na zinziza mwenze ono wangereza waja waveleha ulo mzinga vale ikama ina alama ulo ya crown britannique wafaransa waja waveleha tena ulo zao Bavu mahenda sitadeli mtuona, wono, amba vwai kano hiyo ya uhafadhi. Wono, ikapitali uelua ya Nzwani, yandi uelua mwuzi wa mtamu. Bavu zi kano zizo na sistemu zo zika kabla ya mkolo ukamba aji. Eka mwendo hangalia, gabo erampari kiruhamba de ngome, ikawo halumemi jakiaswili, yukaziwa obavuni mumji. Hunu, ngome hiyo, ikaziwa ojungomji, nilalambao forteleza. Yeye kufanya hii nini idozia haina wakati walio wajeni hauandu wapeu wanzo wa wanjia harumankodo basi nzima mengu ni mwezitara ikawu kajaliwa ziwa wakati embushi ya kahanza ya njia harumankodo ya uraba omjiwe koni nengazija kamili wazade wa ikoni wavehu wa haruma utrazi watataziwa harumengu ya ikoni basi nzima mengu ni mwao dai rimparao Fatima Karibangwe hajitolea ya ukaya ngeta utawo yafe hajichili ya haruma engu ilaba la usahunu nwa chukomelwa hende taboni wabushi ya ukaya ngele taboni wabushi abot sindai wa etetili hende taboni shadu wazade wa heko moripi hende taboni na nengazija pia jonda hende taboni hautawa wa utwana iho ikoni wandu washe wado jivuri za hobarini ranguho mlimani iho mutamudu wandu washe wenji wanji ya haruma nyumba ya himizinga wapata mdu kabu kabila za shifaume za kazahisa amabushi amaungu mbajini amambude shabunyi mkunde nda ya toa wandu waenda wafanya mikataba naona oye ladama premier atashi da parisa wala wafaume wala usondo mbajini na wamitsa mihuli wana wafaume wa mitsa mihuli ya warejeza Zengome kazi tutoshe zao uhifadhi wa wakazi. Imajasusi nguanjiao wa raba zimali zao wakazi na uwarenda watu ana. Leshawiri likazima. Le protektora. Wakati yo ila ezi yae masultan. Wiyo ya ndiso hunda ku. Masultan mwemi jibwano ya hao. Ni mungwa kautaha msaja. Wa puissance 1841 wa Faransa wakawatendelewa ni paso wanjia maore wandisa mahajisi wakati wahe ni katiba lehandali lafanyishiha la ulanse ndi ni ya protoktora yani protoktora wa proteje maore e nzia hiyo idungu kuendelea parce que 1841 Charles années 1841 hata 1886 e hazia he protoktora endelea hata injia armwezi si wazosine bea kaijo para 1912 na kam na hanondo wa Faransa wa Wamia hanguvu maswayo manne wafanya annexion yani wafutu mikataba pia ya protektora yao warungwa zino kolonizatu rambuleo shesa hiyo wa triai komori ikaye dependance ya Madagascar donc yo c'est un moment important 1912-1914 e komori irendeha dépendance à Madagascar. Bien sûr, sous l'autorité de la France, j'ai rendu ma province à Madagascar.
wa ukolo nga ubirao haudziro. Asababu ya kwa wakazi nga wawuze ardi mienkolo, wanji ya haru mabana. Ngazijara wa nzuanira, wa malira, wa maore, wakau wana heze, kwa jakuba le mkolo. Haru mwe jardeli mwiona mtambu wale. Mana vlo jardeli wale, ile alama ya waruma, akatuwa gunga na welo na bambi ya militera Faransa. Fama militera Faransa welo wafa vale. Wawana muda mezi sita, wafuwa nwenji. Atangamu mazamu ya hoa zungu. Yalo kamraru hamtsamdu enda paji nga mazamu ya hoa zungu hafa. Saidali mfauna exilewa bushini tamatavi. Huka mwana wajumbe Fatima Mahmoud Ben Saidi exilewa la Reunion. Kwa fia Sainte Marie, kwa fia Oboku hunda unu Djibouti unu, kwa fia Nouvelle Calédonie, gono, kwa ulili wa wanu. Umuahashihu ina majana shire na mengumine na rajaru, yekomori hundu huri ya wandani, autonomie restreinte, irugi ijitenge na bushini. Yesiasa yandi sobuha, machama ya siasa yandi sozalo. Mengoni mwayo, demolinako ne pasoko. Wanu doa kauti anziani zefikira nezembwana za uhuru rangu mahashihwi na majana shenda na mengo miranja. Le 6 juillet 75, Ahmed Abdallah aparaye ma député Aruma Shiwara Shavirango aukaya ma wakatiyo le 6 juillet wajinongo assemblée territoriale où nous Kobeya, où nous lieu conseil de ville, où la démarche à l'indépendance a quand même déclaré ou n'est ma député. Monsieur le député, je proclame l'indépendance de Comores dans sa frontière coloniale à Sabah, Mayotte, Anjoua, Moëdi et Grand Comores. Ouais. Et je crois, au nom de nous tous, les transferts de compétences entre la France et les Comores, ce sera dans un délai qui sera déterminé par l'État comorien. Vive les Comores! Eba uhuru wa Komori nga ujujwa wazi wa ukaya yotarehe. Linus alalajihimisa asababu mbili. Ahanda dabo yaka shesi wa shamaore kishomishi ndanoni. Habili ya masampanga wa siasa wa wania uhuru nga wana maelezo tafauti. Almurad ya Komori ngiyo na mushtama adhati na ustarabu wa hayo. La nation komoriani existe bel et bien. Il y a un asili, wa wanadamu, na lugha, na utamaduni, na dini, na ndongo za valeur. Harmoi maswa yomane. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.